Bible says, let the saints be joyful in glory. Let them sing aloud in their beds. Let the high praises of God be in their mouth and a two-edged sword in their hand. Dear Lord, we are before you this morning. Abona yetu tuko mbele zako asubuhi ya leo. Is the prayer of our hearts. Na ni ombi la mioyo yetu. That you may increase in this service. Ukaweza kuongezeka kwenye ibada hii. And we decrease in this service. Nasi tupungue. Help your people to hear your word. Wasaidie watu wako kusikia neno lako. And not only to hear your word. Na sio kusikia tu. But help them to respond to your word. Lakini wasaidie kuitikia neno lako. We pray for your grace. Naomba neema yako. We pray for your anointing. Tunapako wako. We bless you. Tunakubariki. In Jesus' name. E jina la Yesu. Amen. Amen. I want to speak about the praise of God. Leo ningependa kuongea kuhusu sifa za Mungu. The power of praise. Nguvu ya kumsifu Mungu. The power of praise. Nguvu ya sifa. The first thing I want to deal with is what is praise. Na leo la kwanza ni tujiulize sifa ni nini. What is praise? Sifa ni nini? And I want to say praise is simply expressing esteem for a purpose. Na, for a person. Na sifa ni kuelezea ukuu wa mtu. The English word praise means to praise. Neno la Kiingereza sifa linamaanisha kuzawadia. And that one gives us a little bit of a glimpse of what the word praise really means. Na hiyo inatusaidia kuelewa sifa ni nini. To praise God means to praise God. Akusifu Mungu inamaanisha kumzawadia Mungu. And the word praise of course means to value. Na neno zawadi ni kudhamini. To esteem. Akuweza kupea heshima. To cherish. Kuhifadhi. To cherish something or someone. Akupenda kitu ama mtu. But it also means to estimate of worth. Na pia inamaanisha kwamba kueleza thamana yake. So when we praise God. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu. We are valuing him. Tunamdhamini. We are esteeming him. Tunamuhimidi. We are estimating his worth. Na hata tunaeleza thamani yake. In other words, kwa maneno mengine, in praise what we actually do. Tunaposifu kile ambacho tunafanyaga. Whether you realize it or not. Iwe unajua ama haujui. Is that mentally we gather together. Ni kwamba huwa tunakusanyika kimawazo pamoja. All the facts that we know about God. Na mambo yote ambayo tunajua kuhusu. And we put into words. Alafu niweka kwa maneno. Words of praise and words of thanksgiving. Maneno ya sifa, maneno ya shukrani. And it follows that the less you know about God. Na ni kwamba unavyojua machache kuhusu Mungu. The less you'll be able to praise him. Basi ndivyo utakuwa na upungufu wa kumsifu. And that is where the Bible comes in. Na hapo ndipo Biblia inaingilia. So if you want to praise God more. Ikiwa ungependa kusifu Mungu zaidi. You need to have a revelation of God. Unahitaji kuwa na ufunuo wa Mungu. And the chief way we get his revelation is through his word. Na njia kupata ufunuo wa Mungu ni kupitia neno lake. Most of us I'm aware maybe you have heard the word a praise. Na nafikiri umesikia hili neno kuweza kuelezea faida. A praise is an act of estimating. Hii ni njia ya kuweza kukadiria. Or judging the nature or value of something or someone. Thamani ya kitu ama ya mtu. And well you need to make an appraisal of God. Na wakati ambapo unataka kukadiria sifa ya Mungu. You need to make an appraisal of God to praise God. Unafanya hivyo ili uweze kumsifu. So you need to appraise to praise. Lazima ukadirie ndio usifu. And to sum it all, praising is bring glory to God. Na kilele ni kwamba sifa ni kumpa Mungu tukufu. And we do this through our words. Tunafanyaga kupitia maneno. Through prayer, through songs of praise. Kupitia maombi na nyimbo za sifa. And even through acts of adoration before God. Na hata matendo ya kusifu Mungu. How is praise expressed? Atunaeleza sifa vipi? Praise is expressed by the whole man. Inaelezwa na mtu mzima. By the whole being. Na mwili wote. Body, soul and spirit. Mwili, nafsi na roho. Didn't the psalmist echo this in Psalms 103? Haya ndio mwana zaburi alisema katika Zaburi 103. In verse 1 when he said. Katika mstari wa kwanza aliposema. Bless the Lord, O my soul. Muimbie Bwana e nafsi yangu. And all that is within me. Na vyote vilivyo ndani yangu. Bless his holy name. Lisifu jina lake takatifu. The whole life is to be a psalm of praise to God. Maisha yote yapaswa kuwa ni wimbo wa sifa kwa Mungu. The whole man or
human is to praise God. Mtu wote anapaswa endwa kusifu Mungu. Spirit, soul and body. A mwili, roho na nafsi. And spirit is a part of us. Na roho ni sehemu yetu. That brings us into the holy of holies. Ambayo inatuleta katika patakatifu pa patakatifu. Brings us into the immediate presence of God. Inatuweka kwenye uwepo wa Mungu. And that is where real worship happens in our spirit. Na hapo ndipo kuwa na ibada ya halisi. And the soul of course. Na nafsi should be affected by our spirit. Inapaswa iguzwe na roho yetu. When we are in touch with God. Tukishikana na Mungu. Where we are in fellowship with God. Tukiwa na ushirika na Mungu. And the soul therefore will express worship to God. Na nafsi pia itaeleza ibada kwa Mungu. And the soul is made up of the mind. Nafsi na imeungana ni mawazo. The emotion and the will. Hisia na hata nia. And therefore our thoughts. Na kwa hiyo mawazo yetu. Will be of God and express praise to God. Itakuwa ya Mungu na ieleze Mungu sifa. Our feelings and our emotions. Hisia zetu zote. Will be toward God in praise. Zitakuwa kwa Mungu kupitia sifa. And even our actions will glorify God. Na hata matendo yetu itatukuza Mungu. And this is what I want you to see. Na hilo ningependa tuone. How praise is expressed. How is it expressed? Vile sifa inaelezwa. It is expressed through the body. Inaelezwa kupitia mwili. And the spirit is part of us. Na roho ni sehemu yetu. That enters into the true worship of God. Ambayo inaingia katika ibada halisi ya Mungu. In his holiness. Katika utakatifu wake. And that one will have a knock on effect. Na hiyo itakuwa na mguso wa kuendeleza our mind and our emotion. Katika mawazo na nia. Our will and our thoughts. Mapenzi yetu na mawazo yetu. Our feelings and our actions. Hisia zetu na matendo yetu. And secondly, la pili, I want to say that to you. Nataka nikwambie that praise is also to be expressed enthusiastically. Ya kwamba sifa zinaelezwa kwa bidii. The praise that God expects. Sifa ambazo Mungu anatarajia. And indeed requires of us a sense. Na nahitaji kutoka kwetu. Is to be unstrained. Ani ambazo zilazimishwe. Enthusiastic. And ambazo zinamsisimko. And we could put the word there exuberant. Na tuweze kuweka neno hapo msisimko. And in so doing we should avoid extremes and abuses. Na kitu kifanyia hivyo tu jana na mambo ambayo tena inapita mipaka. And here is the principle. Na hii ndio kanuni. If you want to know how to praise God. Ikongependa kujua jinsi ya kumsifu Mungu. And yet avoid extremes and abuses. Na ukose kupita bila kupita mipaka. God's consciousness will cast out self-consciousness. Akutambua uwepo wa Mungu kutaondoa kujitambua. In other words, the more conscious you are of God's presence. Vile utakavyo unatambua uwepo wa Mungu. The more blind you will be to the presence of God. You will be to the presence of those around you. Ndivyo utakosa kuona na wale wanaokuzingira. And that means. Na hiyo inamaanisha. You will be blind to the embarrassment before them. Hautaona aibu mbele zao. You will be blind to impressing them. Hautaona kutaka kuwafurahisha. If you are prone to self-centeredness. Ikiwa unajipendaga. And what is praise? Na sifa ni nini? I've just said it as an appraisal of God. Nimesema ni makadirio yako ya Mungu. And if we can get so taken up by God. Na kama Mungu atatubeba. If we do will not care who is around us. Atajali nani anayetuzingira. If we will not care what they thought. Atajali wanafikiria nini. Whether they are impressed or not impressed. Wafurahishwa ama wafurahishwe. Whether they are embarrassed by us. Wameaibishwa na sisi. That is how we will praise God. Hivyo ndivyo tutasifu Mungu. Was David self-conscious? Je, Daudi alikuwa anajitambua? When he danced naked before the ark of God. Alipocheza akiwa uchi mbele ya sanduku la agano. And you remember how Michal? Na nakumbuka Michal. His wife was embarrassed as his behavior. Mke wake aliibishwa na tabia yake. And she went as far as rebuking him. Na hata kumkemea. And you know what happened to Michal? Unajua kuliendaje na Michal? She was cursed by God and made barren. Alilaaniwa na Mungu akawa tasa. Was the sinner woman in Simon the Pharisee's house. Na yule mwanamke mwenye dhambi katika nyumba ya Simoni. Self-conscious when she anointed. Alijitambua wakati alipaka mafuta. The feet of the Lord Jesus with that precious ointment. Miguu ya Yesu na hiyo na marhamu ya dhamani. When she washed his feet with her tears. Aliosha miguu yake kwa machozi yake. When she kissed them and dried them with her hair. Alipoibusu na akaipangusa na nywele yake. Was she self-conscious? Je, alikuwa anajitambua? If she had been self-conscious. Ikiwa alikuwa anajiona. She would have not done that. Hangefanya hivyo. Do you know what had to happen? Unajua kuliendaje? For her to do that. Ili aweze kufanya hivyo. For that act of praise and worship. Hilo tendo la sifa na kuabudu. That very expensive alabaster box had to be broken. Na hiyo
hiyo box ya alabasta ilikuwa ivunjwe. And I believe in the life of many believers. Na mimi na maisha ya waamini wengi. They are strained. Hakuna vizuizi. There is restrictions. Kuna mipaka. To exuberant worship. Kwa sifa ya msisimko. We feel the spirit of worship welling up within our souls. Tunasikia roho wa kuabudu ndani yetu. But something is confining it in. Lakini kuna kitu kinaifungia. And that thing, that vase. Na hiyo jungu. Need to be shattered that the perfume might arise. Inapaswa kupasuliwa ndivyo manukato inuke. And I want to ask this morning. Ningependa niwaulize. What needs to be broken in your life? Nini inahitaji kuvunjwa maishani mwako? To let the spirit of praise out. Ili roho wa sifa ondoke. What do you need to break to bring in your life? Nini unahitaji kuvunja maishani mwako? Allow me to move on now. Hebu niendelee. From what praise is? Akutoka kwa sifa ni nini? And how praise is expressed? Na jinsi twende kwa jinsi sifa inavyoelezwa. To what praise can do? Na yale sifa yaweza fanya. And before I move on to what praise can do. Na kabla niongee kuhusu sifa yaweza fanya nini? I want you to see how it is impossible. Nataka uone jinsi haiwezekani. To exaggerate the praises of God. Hakuweza kupeana sifa za Mungu bila kipimo. When you turn to Luke chapter 19. Ukiangalia Luka 19. And we have evidence there from the Lord Jesus himself. Na tuna shahidi pale wa Bwana Yesu. That he desires this excited. Ya kwamba anatamani kusisimka. This enthusiastic, this exuberant praise. Huko kusisimka na sifa ambazo hazina mipaka. Luke chapter 9 verse 37. Luka 19:37. The Bible says. Biblia inasema. That as he was now drawing near to the descent of the Mount Olives. Alipokuwa na karibia mlima wa Mizeituni. The whole multitude of the disciples began. Wanafunzi kundi lote la wanafunzi likaanza. To rejoice and praise God with a loud voice. Kusifu Mungu kwa sauti. And I want you to mark that word loud voice. Na shika hilo neno sauti. For all the mighty works they had seen. Kwa sababu ya kazi zote walikuwa wameona. They had praised the miracles of the Lord Jesus Christ. Walikuwa wamekadiria miujiza ya Yesu. And they mentally had a journey. Na wakawa na safari ya kimawazo. Of about 16 inches. Kama inchi 16. From their mind down to their heart. Atoka kwa mawazo hadi kwa moyo. Then to the heart came into their extremities. Alafu kutoka kwa moyo katoka msisimko. It came to their hands and their feet. Ikaja kwa miguu na mikono. And their voice in praise of God. Na sauti yao kushifu Mungu. And verse 38, this is what they said. Na mstari wa 38 Biblia inasema. God blessed be the king who comes. I hear in mfalme ajaye. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. Peace in heaven and glory in the highest. Amani mbinguni utukufu kwake. And I want you to watch the verse 39. Nataka uangalie mstari wa 39. And the Bible sent some of the Pharisees. Biblia inasema baadhi ya mafarisayo. Miserable lot they were. Hata walikuwa watu ambao wakuhurumiwa. And from among the crowd called to him. Kwa umati wakamuita. And they said, teacher. Wasema mwalimu. Rebuke your disciples. Nyamazisha wanafunzi wako. This is unbecoming. Hii ni tabia ambayo ina aibu. This is unseemly. Hii sio ya kawaida. Rebuke your disciples. Wanyamazishe. Tell them to keep quiet. Wambie wanyamaze. And I want to listen to the Lord's retort. Nataka usikie majibu ya Bwana. He answered and said to them. Akawaambia, I tell you. Nawaambieni. If they should be kept silent. Ikiwa wanafunzi watanyamaza. The stones would immediately cry out. Mawe nao yatainuka na yapaze sauti. I want to ask a question. Ningependa niulize. Does Jesus Christ the Son of God? Je, Yesu mwana wa Mungu. Want excited. Anataka exuberant. Extensive praise. Anataka sifa ambazo zina msisimuko na zinatolewa kwa furaha. And I say he does. Na anasema anapenda. But is that what he gets? Lakini hiyo ndio tunampeaga. Is that what he gets from you? Hiyo ndio anapata kutoka kwako. Is that what he gets from us? Hiyo ndio sisi tunampeaga. Is that what he gets when we come to a service like this? Hiyo ndio anapataga tukija kwa ibada kama hii. Does he get excited, exuberant, enthusiastic praise? Je, anapata sifa zilizojawa na msisimko? Are people excited when they tell them that they praise God? Watu wanasisimkaga wakiambiwa na tumsifu Mungu. Are we jumping up when we are praising God? Tunarukaruka tukisifu Mungu. Okay. Let us see what praise can do. Tuangalie yale sifa yaweza fanya. Because this message is about the power of praise. Maana ujumbe unakuhusu nguvu za sifa. And I want to share about six things. Ningependa kuongea nasi mambo sita. They are not exhaustive. Si kwamba ndio yote. But about six things that praise can do. Lakini mambo sita ambayo sifa zaweza fanya.
Number one. Kwanza. Praise accelerates answer to prayer. Sifa zinaharakishaga majibu ya maombi. Do you know that? Ulikuwa unajua hivyo? There are many prayers of the Lord Jesus recorded. Kuna maombi mengi kwa ya Yesu ambayo yameandikwa. In the New Testament. Katika agano jipya. But there is only one time that he asked the question. Lakini mara moja tu aliuliza swali. Teach us to pray. Aliulizwa awatufunze kuomba. And he said this words. Akawaambia hivi. When you pray, say. Mnapoomba ombeni hivi. And that prayer that we know as the Lord's prayer. Hilo ombi ambalo tunalitaga ombi la Bwana. Better called the disciples' prayer. Lakini napaswa kuitwa ombi la wanafunzi. Begins with praise. Linaanzaga na sifa. And it says, "Our Father in heaven." Inaanzaga baba yetu uliye mbinguni. Hallowed be your name. Jina lako litukuzwe. Then it ends with praise. Alafu linaishaga na unaya na sifa. Your kingdom come. Ufalme wako uje. Your will be done on earth as it is heaven. Mapenzi yako yatendeke duniani kama ilivyo mbinguni. The first 8 words are praise. Maneno ya kwanza 8 ni sifa. And the last words are praise. Na pia ya mwisho ni sifa. Now the reason why the Lord Jesus taught us. Na sababu ya Yesu kutufunza. To pray that way is that praise is a means. Kuomba hivyo ni kwa sababu maombi sifa ni njia. Accelerate answers to prayer. Ya kuharakisha jibu ya maombi. Now I don't have time to show you from the New Testament. Sina nafasi ya kuonyesha katika agano jipya. But there are very many signs. Lakini kuna ishara nyingi. Of how we are exhorted to pray in supplication. Ambazo tunaelezwa jinsi ya kuomba. With supplication. Akuomba. With thanksgiving and with praise. Kwa shukurani na hata sifa. It was George Muller. George Muller. That great man of faith. Yule ndugu wa imani. That said when you need God to answer prayer. Ukitaka Mungu ajibu maombi yako. You ask God for a promise. Unaomba Mungu ahadi. And when God gives you a promise. Mungu akikupa ahadi. Having prayed for the promise. Baada kuombea ahadi. Then you start to praise from the promise. Unaanza kusifu ukiwa kwa ahadi. Pray for the promise. Ombea ahadi. And then praise from the promise. Na uweze kusifu toka kwa ahadi. When you start praising God. Ukianza kusifu Mungu. When he has promised you something. Akiwa amekuahidi kitu. He has given you a cast iron guarantee of it. Amekupatia hakikisho ya neno lake. You will accelerate that answer. Utaharakisha hilo jawabu. So praise. Sifa. Accelerate the answer. Inaharakishaga jawabu. What have you prayed about? Nini umeombea? What are the promises God has put in your heart? Ni ahadi zipi ambazo Mungu amekuwekea? And it has delayed to come. Na zimekawia. Please start praising God. Anza kusifu Mungu. For that promise. Toka kwa hiyo ahadi. Start praising God. Anza kusifu for what God has put in your heart. Kwa yale Mungu amekuwekea. Praise accelerates prayer. Sifa zinaharakisha jibu la maombi. Number 2. Pili. Praise encourage the miraculous. Sifa zinatia moyo mambo ya miujiza. It encourage the miraculous. Inatia moyo miujiza. In Acts chapter 16. Matendo 16. Paul and Silas were in jail. Paulo na Sila walikuwa gerezani. For the faith of Jesus. Kwa sababu ya imani yao kwa Yesu. And we read from that chapter. Na tunaona kwenye hiyo sura. The Bible says but at midnight. Biblia inasema usiku wa manane. Paul and Silas. Paulo na Sila. Were praying and singing hymns to God. Walikuwa naomba wakimbia Mungu. Thanks God, thank you choir for the hymns we sang last Sunday. Asante sana choir kwa sababu ya nyimbo tulimba Jumapili. They were praying and singing hymns to God. Walikuwa naimba na kumwimbia Mungu zaburi sifa. And the prisoners were listening to them. Na wafungwa wenzao wanawasikiza. Suddenly there was a great earthquake. Ghafla kukawa na mtetemeko. So that the foundations of the prison were shaken. Misingi ya gereza ikatingishwa. And immediately all the doors were opened. Na milango yote ikafunguka. And everyone's chains were loosed. Na kila minyororo ya kila mmoja ikafunguliwa. I want you to mark that word. Shika hilo neno. That everyone's chains were loosed. Ya kwamba minyororo ya kila mtu ikafunguka. Everyone's chains were loosed. Minyororo yote ikafunguka. There is a connection. Kuna kuunganishwa. Between their praising God. Katikati ya wao kusifu. Between their singing. Kuimba kwao. There is a connection between that and the miracle. Kuna kuunganishwa kati ya hiyo na muujiza. There is power in praise. Kuna nguvu ya sifa. In that it encourages the miracle. Na hiyo inatia moyo mambo ya miujiza. When you need to be set free from an attitude. Ukitaka kuwekwa huru toka kwa dhana. When you want to be set free from an addiction. Unataka kuwekwa huru toka kwa mazoea maovu. When you want to be set free from a
habit. Start praising God. It will break the chains holding you. Praise that we offer in this church. Praise which you offer in your house. Praise what you offer in your kitchen. And you can praise God even in the toilet. That praise encourages the miracle. Hallelujah. Hallelujah. Start praising God. Praise your way out of your problems. Praise your way out of your prison. Praise your way out. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Number three. La tatu. Praise wins battles. Sifa zinashinda vita. If you want an Old Testament example of this, iyo nataka mfano wa agano la kale, I'll give it to you now. Nitakwambia. Which also illustrates ambao pia inatuonyesha that not only does praise encourage the miracles, ya kwamba si kwamba tu sifa zinatia moyo mambo ya muujiza, but praise wins battles. Lakini pia inashinda vita. In 2 Chronicles, the Bible, the chapter all of us know, chapter 20. We read that Judah faced a huge army across the Dead Sea. Tunasoma ya kwamba Yuda alikabiliana na jeshi upande mwingine wa bahari. And King Jehoshaphat. Na mfalme Jehoshaphat. Didn't know what to do. Hakujua la kufanya. So he proclaimed a fast that the people sought the Lord. Akatangaza saumu watu wakamtafuta Bwana. The Spirit of God came upon Jahaziel, the son of Zechariah. Roho wa Bwana kaja juu ya Jahazieli mwana wa Zakaria. And he told the people, akawaambia watu, the battle belongs to the Lord. Vita ni vya Bwana. And he spared their fears. Na akaondoa uoga wao. They were instructed early next morning, wakashauriwa ya kwamba kesho asubuhi, to go out to see what the Lord has done. Waende wakaone yale Bwana ameyafanya. And at dawn they marched to the battlefield. Na asubuhi wakaenda vitani. As though they were going to some religious festival. Ni kana kwamba wanaenda sherehe za kanisa. It was not the first battalion of their time. Haikuwa ndio jeshi la wakati wao. That led them into the battlefield. Ambalo liliwaongoza vitani. Do you know who it was? Je, unajua nani alitangulia? It was the singers that just like these singers. Ilikuwa kama waimbaji kama hawa wetu. These musicians and singers. Ilikuwa ni waimbaji na wacheza vinanda. The praises of God. Wanaomsifu Mungu. They led the way. Wakaongoza njia. And the Bible story tells us that God heard the praises of people. Biblia inatuambia Mungu akasikia sifa za watu wake. God heard the songs of their faith. Mungu akasikia nyimbo za imani yao. And the enemy was destroyed. Na adui akaangamizwa. Do you know how the enemy was destroyed? Unajua adui ali angamizwa vipi? God caused that they should turn one against the other. Ah, Mungu aliwasababisha maadui wageukane. And slay each other. Na wauane. And I pray as we start praising God. Ninaomba tukianza kusifu Mungu. That God will cause our enemies. Mungu atasababisha God will cause your enemies. Mungu atasababisha adui zako. To turn against one another. Wageukane. Those people who hate you. Wanaokuchukia. May God turn them against one another. Wageukiane. But that one cannot happen. Haitatendeka. Until you start praising God. Mpaka uanze kusifu Mungu. And the people of Judah. Na watu wa Yuda. Didn't have to lift a hand. Hawakuinua hata mkono. And the Bible says that when Judah arrived at the battlefield. Biblia inasema Judah alipofika vitani. All they had to do was to collect the spoil. Kile ambacho walifanya ni kuchukua tu nyara. And it took them 3 days doing it. Na walizikusanya siku tatu. And it says that with unabounded joy. Inasema wakiwa na furaha. They went home and praised the Lord. Wakaenda nyumbani wakasifu Bwana. Singing on their return to Jerusalem. Wakaimba wakirudi Yerusalemu. And we read that story. Hiyo hadithi utaipata. In 2 Chronicles chapter 20 verse 22. Mambo ya Nyakati wa pili 20:22. The Bible says that when they began to sing. And here is the secret. Na hii ndio siri. Here is the key. Hii ndio siri. When they began to sing. Walipoanza kuimba. And to praise the Lord. Na kumsifu Bwana. Jehovah set ambushes against the people of Ammon. Akatuma watu uvamizi kati ya watu wa Ammon. Against the Moab and Mount Seir. Dhidi ya Moab na mlima Seir. Who had come against Judah. Ambao walikuwa wameinukia Yuda. And they were defeated. Wakaangamizwa. When they
began to sing praises. Walipoanza kuimba sifa. Because praise sparks victory. Maana sifa zinaleta ushindi. And I want to ask you this morning. Ngekuuliza siku ya leo. Do you have victory in your life? Je, una ushindi maishani? And well, you need to ask yourself. Unapaswa kujiuliza. Is praise in my life blossoming? Je, sifa ndani ya maisha yangu zinanawiri? Is it with the whole person? Je, ni kwa mwili wangu wote? Feel, soul and body. Nafsi, mwili na hata na mawazo. Is it excited? Je, imesisimka? Is it thrilling praise? Ni sifa ambazo zina ina msisimko. Is it enthusiastic praise? Sifa ambayo inapeana kwa mwili wote. Is it unrestrained praise? Sifa ambayo haijazuiliwa. Is it exuberant praise? Je, ni sifa inayopeana kwa nguvu yote. For if you could only get through to God in your praise. Maana kama utamfikia Mungu na sifa. I believe you may have victory. Naamini utakuwa na ushindi. If you want praise, you have victory in your life. Ikiwa ungependa sifa ilete ushindi. Start praising God. Anza kumsifu Mungu. Start speaking the goodness of the Lord. Anza kuimba wema wa Mungu. Start singing his goodness, what he has done. Anza kuimba wema wake ambao amefanya. Now linked to that is another thing that praise does. Inaunganika na hiyo kuna kitu kingine ambacho sifa inafanya. For not only does praise accelerate prayer. Si kwamba tu sifa inaharakisha jibu la maombi. And encourage the miracles. Inaleta miujiza. And win battles. Inashinda vita. But number 4. Lakini kuna ya 4. Praise drives the devil away. Sifa inafukuza shetani. Praise that is right. Sifa ni sawa. That is right. Hiyo ni sawa. Drives the devil away. Nafukuza shetani. First Samuel 16. Samuel wa kwanza 16. You remember that King Saul had been displaced into God. Unakumbuka mfalme Sauli alikuwa amechukiza Mungu. He had been anointed of God as king of Israel. Alikuwa shapakwa na Mungu awe mfalme wa Israeli. But he had been so disobedient. Lakini hakuwa mtiifu. And God was chastising him with an evil spirit. Na Mungu akawa anamrudi kupitia roho muovu. And we read that a distressing spirit from the Lord. Na tunasoma ya kwamba roho ya mateso kutoka kwa Bwana troubled him. Ilimsumbua. That he called for a musician. Ilibidi aite waimbaji. A musician. Mwimbaji. And that musician was David. Na huyo mwimbaji akawa ni Daudi. The new anointed of God. Ambaye alikuwa shapakwa na Mungu. David took a harp. Naye Daudi akachukua kinanda. And played with his hand. Akacheza kwa mikono yake. And we read. Na tunasomaga. Saul would become refreshed. Naye Sauli angepona. And well. Nawe sawa. And the distressing spirit departed from him. Na roho aliyekuwa anamtesa anamwacha. Listen to me. Hebu nishikie. The devil, shetani, is allergic to praise. Sifa inamfanya mgonjwa. Is allergic to praise. Sifa inamletea magonjwa. We don't just praise God for God's benefit. Hatusifugi Mungu tu kwa ajili ya faida ya Mungu. Primarily that is what it is for. Hivyo ndivyo msingi wa sifa. But we also as a secondary benefit. Lakini pia kuna faida ya pili. We drive the devil away. Tunafukuza shetani. And as a selfish benefit. Na kama faida ya kujipenda. We are blessed ourselves and can be delivered. Atunabarikiwa na tunakombolewa. Where there is a jubilant praise. Ambapo kuna sifa za bidii. The devil is paralyzed. Shetani anamalizwa nguvu. Praise is like antidote. Sifa ni kama tiba. To the poison of satanic oppression. Ya sumu ya mateso ya shetani. Are you experiencing that poison today? Je, hiyo sumu inakusumbua? If we are going to have victory over the devil. Ikiwa tutakuwa na ushindi kwa shetani. If we want to strengthen our spiritual life. Ikiwa tungependa maisha yetu ya rohoni yawe na nguvu. If we want immunity to the enemy's attacks. Ikiwa tungependa tuzuiliwe na uvamizi wa shetani. We are going to have to learn to praise. Lazima tujifunze kusifu. For praise drives the devil away. Maana sifa inafukuza shetani. But also connected with the story of just cited. Lakini nyingine inaungana na hiyo story nimewaambia. And this evil spirit. Na hii roho ovu. We see that praise does something else. Kuna kitu kingine
kingine ambacho sifa inafanya. And that is the number 5 I want to give. Na hiyo ndio ya 5. Praise heals the soul. Na sifa inaponya nafsi. And calms the troubled spirit. Na inatuliza roho iliyo na shida. And I hope you have experienced this thing. Na natumai hayo umeyapitia. An example of it is found in 2 Kings. Mfano wake utaipata kwenye Wafalme wa Pili. Chapter 3. Sura ya 3. Where Elisha the prophet. Ambapo tunampata nabii Elisha. God so frustrated and annoyed. Akawa amechoka na amekasirika. And angry with the king of Israel. Amekasirisha amekasikia mfalme wa Israeli. And he was angry also with Joseph the king of Judah. Na amekasirishwa na Yehoshafati mfalme wa Yuda. And he needed his spirit to be calmed. Na alitaka roho yake atulie. And his soul to be healed. Nafsi yake ipone. We read that he asked. Ah, tunasoma ya kwamba aliomba. From verse 15. Mstari wa 15. He said, "Bring me a musician." Akasema nileteni mwimbaji. Then it happened when the musician played. Kawa mwimbaji alipoimba. That the hand of the Lord came upon Elisha. Kono abono kaja juu ya Elisha. We read not only that, all was his soul calmed. Ana pia nafsi yake ikatulia. But he prophesied. Akatabiri. With the spirit of God upon him in answer to praise. Kupitia roho wa Mungu ndani yake kwa majibu ya sifa. Praise heals the soul. Sifa inaponya nafsi. And calms the troubled spirit. Inatuliza roho iliyosumbuka. It drives the devil away. Inafukuza shetani. It wins battles. Inashinda vita. It encourages the miraculous. Inatia moyo miujiza. It accelerates answer to prayer. Inaharakisha jibu la maombi. But here is the most important one. Kuna ingine ambayo nafikiria ni ya muhimu. And I want you to understand. Uelewe. That praise brings an entrance into God's presence. Sifa inafungua milango kwa uwepo wa Mungu. That is the last point about what praise does. Hiyo ndio ya mwisho kwa yale sifa. Praise brings an entrance into God's presence. Inafungua mlango kuingia kwa uwepo wa Mungu. Praise combined with thanksgiving. Asifa ikiunganishwa na shukrani. Gives us access to God. Inatupatia mlango wa kuendea Mungu. And how can this be? Na inafanyika vipi? When you go to Psalms 100. Hebu angalia Zaburi 100. And verse 4. Mstari wa 4. The Bible says enter into his gates. Biblia inasema ingia milangoni mwake. With thanksgiving. Na shukrani. Enter into his gates with thanksgiving. Ingia mlangoni pake kwa shukrani. And in his courts with praise. Na katika nyua zake kwa sifa. Be thankful to him and bless his holy name. Shukuru na kulisifu jina lake. So there are 2 degrees of access to God. Kuna viwango viwili vya kuendea Mungu. First through God's gate. Kwanza ni kupitia malango yake. And then into God's gates. Alafu kwenye nyua zake. We go through God's gate. Tunapitia malango ya Mungu. And enter into his courts. Tunaingia kwenye nyua yake. And we read that we enter into his gates. Tunasoma ya kwamba tunaingia milangoni mwake. Through thanksgiving. Kupitia shukrani. And in his gates it is caught with praise. Na katika nyua zake kwa sifa. 2 degrees of entrance. Viwango viwili vya kuingia. In God's presence. Kwenye uwepo wa Mungu. Through his gates by thanksgiving. Kupitia malango ni shukrani. And then into his very courts. Kwenye nyua zake. The way into God's presence. Njia kwenda kwenye uwepo wa Mungu. Is through praise and thanksgiving. Ni kupitia sifa na shukrani. And listen carefully. Na nisikize. You cannot have access without it. Hauwezi ingia bila hiyo. And when we gain entrance into God's presence. Na tunapoingia kwenye uwepo wa Mungu. What happens? Kunaendaje? In Psalms 22. Zaburi ya 22. We read that God inhabits the presence of his people. Nasoma ya kwamba Mungu anaishi kwenye sifa za watu wake. Our presence. Uwepo wetu. Will be home to God. Asifa zetu zitakuwa ndio nyumbani makao ya Mungu. Because God will come into our presence. Maana Mungu atakuja kwenye sifa zetu. And have his abode there. Na afanye makao yake pale. And because God in their presence in their environment where God is. Na kwa sababu ambapo Mungu yuko. The devil cannot have any hold. Shetani hawezi karibia. When God is there. Mungu akiwepo. When he inhabits our presence. Akikaa kwenye sifa zetu. When he comes into our home. Akija kwa nyumba zetu. When you are coming by your presence. Akija kupitia sifa zako. Depression will go. Depression will go. Shinikizo litakwenda. Disappointment will go. Kushushika moyo kutaondoka. Because you have welcomed God in your abode. Kwa kuwa umekaribisha Mungu. My question is. Ningependa nikuulize. Are we denying? Je, tunanyima? The presence of God by our lack of praise. Uwepo wa Mungu nafasi maana hatusifu. And you can praise God anywhere. Weza sifu Mungu popote pale. You can praise God in the matatu quietly. Weza sifu Mungu kwa matatu. You can praise God in your car. Weza sifu Mungu kwa gari lako. You can praise God in your business. Weza sifu Mungu kwa biashara. You can praise God in your wherever you are. Popote ulipo weza sifu Mungu. In every circumstance you can praise God. Katika kila hali utasifu Mungu. Hallelujah.
The power of praise. Nguvu ya sifa. The power of praise. Nguvu ya sifa. We have understood what praise is. Shaelewa sifa ni nini? How praise is to be expressed. Na jinsi sifa inavyoelezwa. It is to be expressed by the whole person. Inaelezwa na mtu mzima. And it is to be expressed enthusiastically. Kwa msisimko. What praise can do. Yale sifa yafanya. It accelerates answer to prayer. Inaharakisha jibu ya maombi. Do you need an answer to prayer? Je, ungependa jibu ya maombi? Start praising. Anza kusifu. It encourages the miraculous. Inatia moyo ama inaleta miujiza. Do you need a miracle? Je, unahitaji muujiza? Start praising God. Anza kusifu Mungu. It wins battles. Inashinda vita. Are you facing the enemy? Je, kuna adui unayekabiliana na yeye? Start praising God. Anza kusifu Mungu. It drives the devil away. Inafukuza shetani. Have you a broken heart? Je, una moyo lovunjika? Is your spirit wounded? Je, roho yako imejeruhiwa? It heals the soul. Inaponya nafsi. It calms the troubled spirit. Inatuliza roho iliyo na shida. Do you want to get near to God? Ungependa kukaribia Mungu? Start praising God. Anza kusifu Mungu. It's all right talking about getting nearer to God. Ni sawa kuongea kuhusu kukaribia Mungu. But the way we enter his gates. Lakini vile tunaingia kwenye malango yake. Is through thanksgiving. Ni kupitia shukrani. And in his courts through praise. Na nyua zake tunaingia kupitia sifa. I want to talk about what hinders praise. Ningependa kuongea kuhusu nini ambacho kinazuia sifa. A big deterrent. Akizuizi kikubwa. To praise. Cha sifa. What are the obstacles to praise in a person's life or in a church? Vizuizi vya sifa katika maisha ama kanisa ni nini? I'm not going to take time dealing with the most obvious cause. Sitatumia wakati wangu mwingi nikiongea kuhusu ile ya wazi. Of a hindrance to praise. Ambayo ni kizuizi cha sifa. Which is overt sin. Ambayo ni dhambi. If there is sin in your life. Ikiwa kuna dhambi maishani mwako. You are not going to really want to praise God. Hautataka kusifu Mungu. If it is known sin or conscious sin. Ikiwa ni dhambi inayojulikana. It is a deterrent to praise. Hiyo itakuzuilia kusifu. That one, I've leave it at that. Hiyo nitaiacha hapo. But there are three things that I want to give you today. Lakini kuna vitu vitatu ambavyo ningependa nikwambie. That are major obstacles to praise. Ambacho zoni vizuizi vikubwa sana vya sifa. Number one is self-centeredness. Na ya kwanza ni kule kujipenda. Self-centeredness. Kujipenda. Self-centeredness. Self-love. Kujipenda. Can lead us to pray. Yaweza tuongoza kuomba. But it's love for God. Lakini ni upendo wa Mungu that will excite us to praise. Ambayo itatusisimua tusifu. Praise changes the focus. Sifa inabadilishaga malengo. It decentralizes self. Inaondoaga mtu binafsi. It causes forgetfulness of self. Inafanya ujisahau. And forgetfulness of self is spiritual health. Na kujisahau ni afya ya kiroho. When you are taken up with God. Ukiwa Mungu amekubeba. And you are praise God. Na unasifu Mungu. Not appraising your problems. Asi kwamba unasifu shida zako. Or taken up with your hang-ups. Ama umebebwa na ile ambayo imekushikilia. And we have got many of them. Na ni mingi sana zinatuvuta. But first and foremost. Lakini la kwanza. When we get taken up with God. Mungu akishatubeba. That's the things. That strategy that will lift us. Hiyo ndiyo ambayo itakao tuinua. Lift us out of the morass of our problems. Ituondoe kwenye shinikizo la shida zetu. And give us a spiritual health. Na itupatie uzima wa kiroho. What hinders praise? Nini nazuia sifa? Self-centeredness is a great obstacle. Kujipenda ni kizuizi kikubwa. But secondly. Lakini ya pili. Fear of man. Kuogopa watu. Is a momentum
barrier to the power of praise. Ni kizuizi kikubwa cha nguvu za sifa. The wise man in Proverbs 29 says. Zaburi anasema 29. Fear man brings a snare. Kuogopa mtu kunaleta mtego. It is an entrapment. Ni mtego. If you have a spirit of praise inside you. Ikiwa una roho wa sifa ndani yako. That you cannot express. Ambao huwezi eleza. Because of the fear of what other people will think of you. Maana utaogopa watu watakufikiria nini. You are trapped. Umetegwa. That is what the word of God says. Hivyo ndivyo Biblia inasema. You are trapped. Umenaswa. Now what kinds of traps can there be? Kuna mitego aina ngapi? Well, one great trap. Mtego, against praise. Mtego moja dhidi ya sifa. Is the trap of tradition. Ni mtego wa utamaduni. Tradition. Utamaduni. Now don't mean that understand me. Sitaki ukose kunielewa vizuri. Sometimes tradition gets a bad press. Hakuna wakati ngine tunaongea vibaya kuhusu tamaduni. But not all traditions are bad. Lakini sio tamaduni wote ambao ni mbaya. So not all traditions are biblical or bad. Sio utamaduni wote ambao sio mzuri. But we must be aware. Lazima tujue. Of non-biblical traditions. Ya utamaduni ambao sio wa Biblia. Do you know what that means? Unajua inamaanisha nini? The tradition that have come to the church. Utamaduni ambao umekaa kanisani. That have come to the church. Umekuja kanisani. That you will not find in the Bible. Hautapata katika Biblia. But have almost been given scriptural status and authority. Na imepewa karibu mamlaka ya maandiko. Especially tradition that hinder praise. Haswa utamaduni unaozuilia sifa. That keep in that spirit of praise. Ambao unazuilia roho wa sifa. Trapped in our soul that hinder it breaking forth. Inamnasa ndani ya roho zetu ya kwamba zilipuka. There should be that healthy mix of heritage and new songs. Hakuna paswa kuwe na mchanganyiko wa urithi wa nyimbo. But we must never let up the trap of tradition keep our presence. Lakini tusiruhusu mtego utamaduni utuzuilie kusifu. The fear of man can often be a reason to shut our mouths. Hakuogopa watu waweza tusababisha tunyamaze. This is a question for each of us individually. Na hili ni swali la kila mmoja wetu binafsi. Am I afraid of what others might think? Je, ninaogopa wengine watafikiria nini? When you start jumping, are you afraid? Kiaza kurukaruka unaogopa. You are afraid that who this guy, what will he think about you? Unaogopa huyu atanifikiria nini? And secondly, there is also the fear of man. Na pia kuna kuogopa mwanadamu. Not only the trap of tradition. Sio mtego tu wa utamaduni. But the trap of taste. Lakini pia mtego wa mapendeleo. You know, I found that sometimes biblical convictions. Unajua nimepata ushawishi mwingine wa Biblia. As people talk about them. Watu wanapoiongea. Are nothing more than taste and preferences. Ni mapendeleo ya watu wengine. And no, don't mean that around me. Na tena usikose kuelewa vizuri. I'm not saying that all music and all lyrics are suitable for praising God. Sisemi ya kwamba nyimbo zote ni za kusifu Mungu. They are not. Sio hivyo. A good guiding principle for that might be that the praise of God. A kiongozi mzuri ni kwamba sifa za Mungu should add to the sense of God's presence. Lazima ielekeze kwenye uwepo wa Mungu. And reverence God's presence. Na iweze kusifu uwepo wa Mungu. But this is a conviction I have. Unde ushawishi nilio nao. That every generation had a way of praising God in music. Kila kizazi kina njia yao ya kusifu Mungu kwa nyimbo. And song that is particular to that generation. Na kuna nyimbo hususan na kizazi. Some people are enjoying beating the drums. Wengine walifurahia kucheza ngoma. But if that one leads them to the presence of God. Lakini kama inawapeleka kwenye uwepo wa Mungu. Why should we complain about it? Kwa nini tuilalamikie? What we need to know. Kile tunapaswa kujua. What we are doing, does it need that is needed to be the presence of God? Je, inawaelekeza kwenye uwepo? Does it bring the presence of God in our midst? Inashusha uwepo wa Mungu. So I think if you look at church history. Lakini ukiangalia historia ya kanisa, you will find out that true. That is true. Every generation. Utagundua kwamba kila kizazi has a way of praising God in music and song. Kina njia yake ya kusifu Mungu kwa nyimbo. That is particular to that generation. Ambazo ni za hicho kizazi. But here is the punchline. Lakini hili ndilo la muhimu. If they can't express it. Ikiwa hawezi eleza. They will feel frustrated and they will feel cheated. Watajisikia kwamba hawajatosheka. Sometimes our preferences. Wakati mwingine mapendeleo yetu. Are just down to our taste. Inakuaga tu kwa ladha. And let me give you an example. Nikupatie mfano. There is no biblical a practice than lifting up holy hands in prayer and praise God. Hakuna kitu ambacho ni zaidi katika Biblia zaidi ya kuinua mikono wakati wa sifa na kuabudu. And I know some people, and I'm being serious now.
If they could tear that expression out of the Bible, hiyo wangeitoa kwa Biblia, they would do it. Wangeifanya. Such people would change the world. Hao wangebadilisha maneno. Lift your Bible, lift up your hand. Inua mikono yako juu. To lift up my heart. Ikue inua roho yako. Because they don't like that lifting up business in it. But it's scriptural. Maana wapendio mambo ya kuinua mikono. Lakini iko kwa maandiko. It may not be your test here this morning. Yaweza kuwa hayo sio mapendeleo yako. I'm not asking you to start lifting up your hands if you don't feel like it. Sikwambii uanze kuinua mikono yako kama hujisikii. If you don't feel like it. Kama haupendi. But you can't tell other people not to. Lakini usiambie wengine wasinue mikono. That is your preference. Hiyo ni yako. You can't go up to somebody and tell him or her. Hauwezi enda kwa mtu na mwambie. We don't do it here. Hapa watu inuagi mikono. You don't do it. It reminds me of a story of a man. Anakumbuka hadithi ya mtu. Who was in a church. Ambaye alikuwa kanisani. And he shouted. Na akapaza sauti. He said, "Praise the Lord." Sema Bwana asifiwe. And the church kept quiet. Kanisa likastuka wakanyamaza. And one of the battle ex-women. Alafu moja wa wale kina mama hodari wa ile kanisa. Ex ile unajua wale wazito. Uh-huh. Came down the aisle. Akateremuka alipokuwa. And said to him, akamwambia, "Excuse me, ndugu. We don't do it that here. Hapa you atufanyagi." The man was embarrassed. Na yule ndugu akaibika. And he said, akasema, "Oh, I'm sorry. Samahani. Had just been filled by the Holy Spirit. Nilijazwa Roho Mtakatifu. And I could not help it. Singejizuilia." And she told the man, yule dada akaambia mtu, "Well, hata hiyo you did get it here. Au kutoa hapa." We must differentiate. Lazima tutofautishe. Between biblical principles, katikati ya kanuni za Biblia, and we must have them and hold them onto them. Na tuzifanyishe kazi. And personal preference. Na mapendeleo yetu. That is your taste and prejudice. Hiyo ni kile ambacho unapendelea. And you know what prejudice is? Unajua mapendeleo ni nini? A negative feeling or opinion. Hisia ya kinyume ama maoni kinyume. Based on ignorance. Ambayo msingi wake ni kutojua. And there is an awful lot of it about ignorance. Na inakuwa kutojua kwingi sana. Let me say this to you. Hebu niwaambie hili. There can be no true liberty in praise and in general, hakutakuwa uhuru halisi katika sifa, where people impose their preferences, ambapo watu wanalazimisha mapendeleo yao, and their prejudices on others, kwa watu wengine. Fear of man, kuogopa mtu. The trap of tradition, mtego wa tamaduni. And the trap of taste, na mtego wa ladha. It's a big obstacle to praise. Ni kizuizi kikubwa sana cha sifa. And finally, there's what we call pessimism or negativism. Na ingine ni ile kutoamini ya mama kuona kinyume. An obstacle to praise, akizuizi cha sifa, is self-centeredness, kujipenda. Fear of man, kuogopa mtu. What will this God person feel? Huyu mtu atasema, mimi ni mtu mungwana hivi. Mtu akiniona kama nacheza kama Daudi, si ataona mimi ni kichaa. That's what we say. Watu wataona mimi. Akili imeenda mteja. That's what we people say. Ndio watu watasema. Fear of man. Ogopa mtu. But also pessimism and negativism. Na pia kuona kosa imani na mambo ya kinyume. If we continually criticize what is wrong, ikiwa tutaendelea tu kukosoa iliyo mbaya, and fail to affirm what is great with God, na tukose kusema mazuri na Mungu, we might not realize it. Tunaweza kosa kutambua. But we actually sap the lifeblood. Lakini tunaondoa uzima. Out of the praise of the saints. Kwa sifa za watakatifu. Yes, things are bad. Mambo ni mabaya. Very, very bad. Mabaya sana. But God is good. Lakini Mungu God is greater. Mungu ni mkuu. And one of the quickest way. Na moja njia za haraka. To see a sea of change in our circumstances. Kuona bahari ya mabadiliko kwenye mazingira yetu. Within the church. Kanisani. Is to start praising God again. Ni kuanza kusifu Mungu tena. For his character and his promises. Kwa sababu ya tabia yake na ahadi zake. Let me make this personal
personal. Praise dispels despair and engenders joy. And listen carefully. You might be sitting thinking, I don't feel like praising God. And at the moment, I don't have much to praise God about. Listen carefully. This is the whole point. We do not have to have joy in order to praise. But it's through praising that gets us the joy. I'm sure you have heard many a year that if you sat about waiting until you felt like praying, you will never do it. How many of you felt like coming to church this morning? Many a morning I don't feel like going. But it's not about feeling. It is about faith in the facts. And when we put faith in the fact of who God is, and we start to praise Him, and we start to exalt God, the feelings come and the joy. The more you praise, the greater. The more will be your happiness. And that is blessedness. Did not Paul command us to rejoice always in the Lord? No matter the circumstances. Again, I will say rejoice. You don't look at the clouds. You don't look at the circumstances. Paul says, rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. Rejoice in the Lord always. And one of the greatest way to realize, joy is to praise. Has the blossom of praise died in your heart? Where has your joy gone? Listen carefully to what I'm saying. Let us not be pessimistic. Let us not be negative. But appraise the great God we have. And God, heaven will come down and glorify our souls. And God is drawing us to realize again the power of praise. To accelerate the answer to prayer that we have not got. To encourage miraculous acts in our midst. To win battles. To drive the devil away. To heal hurting souls. And troubled spirits. When you have a heavy heart and you start praising God, the spirit of depression leaves. When you put on the garment of praise, the spirit of heaviness will go. The spirit of despair will go. When you start praising God, what is keeping you back? Is it self-centeredness? Is it fear of man? Is it negativism? Will you say to the Lord today, let my mouth be filled with your praise and with your glory throughout the day? Will you break the vase? Will you shatter it? That is preventing the perfume of praise to come from your heart. Can you stand on your feet? Amen.